Kondieki, mimi ni mkaaji wa Kiawale. Kusema ukweli, hii parapara imetusumbua tangu tusaliwe mpaka wakati huu. Hii parapara hicha haitengenezwa na kura tunaenda tunapiga kura. Lakini hao viongozi wametusahau sisi watu kwa Kiawale kabisa. Hii parapara hata mimi mwenyewe nimejaribu kuongelesha hata watu wa media, radio, radio Igesa, nimejaribu kupiga simu. Wamejaribu kuongelesha MCA wetu anaitwa David Kimonge. Andrew Kimonge. Sasa anasema hii parapara ni ya MP. Tukijaribu kuuliza bwana Osoro anatuambia hii parapara ni ya David Kimonge. Sasa sisi kama wakaaji wa Kiawale tumechoka na hii parapara. Naitwa Hesbon Oyagi. Mimi ni mkaasi wa eneo hili. Tumekaa na kuishi kwa miaka mingi sana katika eneo hili. Tumeishi kutaabika kwa sababu ya barabara mbovu. Serikali yetu ya kaunti ya Kisii, tunamuomba gavana wetu James Ongwae ajaribu kuangalia maslahi yetu. Sisi hatuko hapa kwa sababu ya kupiga serikali vita, lakini tumejitokeza kwa sababu ya ushikamano wa watu kudai haki yetu. Tunataka serikali yetu isikie ya kwamba hatutatoka hii kwa hii barabara, tutaendelea na maandamano hadi mpaka kilio chetu kisikike. Tunapojaribu kuulizia kaunti mbona barabara tutengenezewe, tunaambiwa ya kwamba hii barabara ni ya national government. Kuna blame between national government and the county government. Tunajaribu kuulizia hivi, hizi lawama za kurushiana ni siku gani maslahi yetu yatakaposikizwa sisi kama wakazi wa Kiawale? Naona watu wangu wameanza kulia sana. Na mheshimiwa mwenye hapo constituency yangu anasema hiyo barabara ni ya county government. Hiyo barabara ni ya national government. Hatutaki kufutana kwa sababu ya kujua hii barabara imeenda wapi, nani anatakana afanye. Watu wetu wametutuma tuwafanyie kazi. Na kazi ni moja ya hiyo ya kutengeneza barabara. Niliomba governor wetu Ongwae na nikaweka pacha hii pesa yenye tumesoma saa hii. Nimeweka pesa 4 million tuitengeneze, tuifungue vizuri. Sitafurahia kuona watu wangu vile wanapiga kelele, wanalia, na hata hao wenyewe wagonjwa kuenda hospitali ni kazi ngumu, na mambo mingi inahitaji barabara. Iko ni uti ya mgongo ya yetu ya ama sana ya Wakenya, na nawaomba mtuwe radhi na wakifungua tu hivi kwenda mwezi wa 9, 10, 11 hiyo barabara itakuwa tumeitengeneza.